TV47 ambapo ama maandalizi ya dimba la soka la mwaka 2027 ambapo mapema leo Rais William Ruto pia ametembea katika eneo ameweza kutembea katika eneo la Ngong Road pale ambapo kuna Nairobi City ama Talanta City Stadium, akiweza kukagua, akiweza kuangalia shughuli nzima inaendelea vipi, pia aweze kuangalia je maandalizi yako vipi. Picha unaziona hapo mapema leo, na leo alitua kutoka Wabeshi ama kule Ethiopia, na pia akaelekea katika eneo hili la Talanta aweze kuangalia huga hule. Kumbuka Kenya, Tanzania na Uganda ndizo nchi ambazo zitakuwa wenyeji wa dimba hilo ambalo litakuwa nafanyika mwaka 2027. Miaka miwili tunangoja, je huga ule utakuwa unakamilika. Huga wa Kasarani pia ukarabati unaendelea, na pia huga wa Nyayo ukarabati unaendelea. Tunatumai mwisho wa siku shughuli nzima itakuwa imefanyika, na mwisho wa siku shughuli nzima itakuwa ime ama tutakuwa tunafanikisha. Na pia tukisonga, mtazamaji, pia tukisonga, tuangalie kingine ambacho tunatarajia kifanyike. Ligi kuu, michuano ya ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, mtazamaji, na baada ya mechi tofauti kuweza kuchezwa.